Unaamka asubuhi, unahisi njaa, unashindwa ni kaa ukula supper. Karibuni kwenye chaneli yangu tena. Hey guys, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kutayarisha simple breakfast na ni heavy breakfast. Hapa hivi lazima ukuwe na mayai mawili ama matatu ama manne ukipenda, blue band na mkate. Kwanza kabisa tayarisha mayai. Kisha uweke mikate yako hivyo venye nimepanga, anza kupaka blue band. Apply ama upake? I don't know. Anyway, ukisha paka blue band kwenye mikate yako, kata slice ya mayai, ekelea kwenye mikate yenye ulipaka blue band. Kisha anza kufunika na ingine juu. Yani ndio at least ushike slice yenye utasikia umeshiba. Mayai ama breakfast yetu iko tayari kwa sasa. Unaweza serve kwa chai, kahawa, maziwa, whatever you like. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Thank you for watching guys. Bye. See you in the next video. Have a nice day. Have a nice breakfast. Bye.